and gentlemen, mabibi na mabwana, we're not talk. Okay, ladies and gentlemen, it's funny. Leo ni siku nyingine. Kama kawaida yangu, napenda uenjoy, uwe happy. Tunawashiriki wengi kwenye Boncena Got Talent. As a Boncena, I told you before kwamba hii stage sio ya kuuzia sura, ya kuonesha uwezo wako wewe ambao Mungu amekujalia au mazoezi unayofanya kwa uwezo ambao unataka kuwa. Je, unataka kuwa star au uwezo wako uoneshe dunia ikujue? Hii ndio sehemu pekee. Haijarishi. Hii inachukua mtu yote, sio underground au nani. Mtu yote mwenye kipaji, uwe maarufu, sio maarufu, wewe hapa njoo, onesha kipaji chako. Na kama uko nje ya nchi pia unataka kushiriki Boncena Got Talent uweze kuonekana kwenye hii stage, basi unatembelea Air Tanzania, the wing of Kilimanjaro. Basi, ukitaka kuenda kwenye vivutio vya Tanzania, tazama Tanzania Safari Channel. Hiyo ndo sehemu pekee unaweza kuona vivutio vyote vya Tanzania kwa wakati mmoja. Unaweza kutembelea National Park Tanzania wakati umeshachagua kupitia Safari Channel, Tanzania Unforgettable. Hivyo basi, naitwa Boncena leo ndani ya stage, mwanadada yule machachali anayetikisa ulimwengu. Mwanadada ambaye anashika nyongo zako na kuweka kawa afu na kuweka afu na enjoy afu na barikiwa. NEEMA on the stage, ladies and gentlemen, bibi NEEMA, mtoto wa Kigoma, watu wa Kigoma naoisi mnaelewa. NEEMA, karibu sana. Asante sana. Wiki iliyopita ulifanya vitu vikubwa sana na watu wengi walikukubali. Na kwa nini una watu wanaokuhitaji sana kwenye Boncena Got Talent? Naweza nikasema ni kibali Mungu amenipatia. Mtazamaji wa Boncena, yani watumishi, utasikia ni kibali. Kibali gani? Kukubalika. Okay, hiyo ni bahati ya kukubalika, na uwezi kukubalika sehemu yoyote nyingine zaidi ya Boncena Got Talent. Leo umetuandalia kitu gani? Unaimba nyimbo ya nani leo? Leo nimewaandalia kitu kizuri zaidi na zaidi na zaidi. Na ukisikiliza, kuna ujumbe mzuri sana. Ni wa nani? Ni wa kwako mwenye? Yeah. Wa kwako mwenye? Yeah. Ladies and gentlemen, NEEMA naye anaimba nyimbo yake mwenyewe. Mimi sitaki kuongea mengi, wewe ndio jaji. Ya kwake. Hii stage inachukua vyote. Mimi namwacha NEEMA kwenye stage. NEEMA, karibu sana. Asante sana. Okay, ladies and gentlemen. Nimegundua mimi siwezi kwenda bila wewe. Nimegundua mimi siwezi kwenda bila wewe. Nimegundua mimi siwezi bila wewe. Nimegundua mimi siwezi bila wewe. Nimegundua mimi siwezi kwenda bila wewe. Nimegundua mimi siwezi kwenda bila wewe. Nimegundua mimi siwezi bila wewe. Nimegundua mimi siwezi bila wewe. Ninapopita kwenye
kwenye maisha yangu na kutegemea we. Mimi na kuangalia wewe na kuamini wewe waweza Yesu. Ladies and gentlemen, Neema. Kweli Neema jina lake kama lilivyo kweli ana neema. Hiyo ni nyimbo yake. Ladies and gentlemen, Neema ongea sana. Asante sana. Ongea tena. Asante sana. Nashukuru. Mimi sio msemaji sana. Wewe mtazamaji ndio unajua kama Neema nyimbo yake kaiperform vilivyo. Neema hapa hajaimba ya mtu, ya kwake mwenyewe. So wewe unasemaje mtazamaji? Mimi binafsi nampa tiki. Je, wewe unaitazama Boncena Got Talent? Neema, kwa kuperform nyimbo yako hii, unawaambia nini mashabiki wa Boncena Got Talent na wanaokufuatilia, mashabiki zako? Sababu Neema sasa hivi unafuatiliwa sana na una mashabiki wengi. Mashabiki zangu ninawashauri wan support ndombi langu kwenu, wan support. Ukiingia YouTube au Instagram au Facebook utanipata pale, naitwa Neema Fan. And ninawashauri vijana wenzangu tujiamini, tufanye. Yeah, if. Neema, asante sana kwa kushiriki Boncena Got Talent. Asante sana. Okay. Unaweza kaenda Neema. Huyo ni Neema, ladies and gentlemen. She is a beautiful lady and then she have beautiful voice on the call. Ana call zuri la vocal. So mimi kama Boncena Got Talent nampa heko. Wewe mtazamaji wa Boncena Got Talent unampa nini Neema? So kwa sasa hivi nachowaambia, tembelea Boncena Got Talent, Boncena Got Talent Facebook, Instagram. So unaweza kufuatilia Boncena nani Air Tanzania kama unataka kuja kushiriki moja kwa moja huko nchi za nje au huko mikoani. Tupo Dar es Salaam, unataka kusafiri basi safiri na Air Tanzania, the wing of Kilimanjaro, sehemu pekee ambayo unasafiri kwa raha, kwa uhakika, kwa amani kabisa na comfortable kabisa, basi ni Air Tanzania. Je, unatamani kufuatilia na kuangalia vivutio vya Tanzania vizuri na kutaka uweze kusafiri na Air Tanzania ili uweze kufika Tanzania vizuri kwa uhakika? Tazama Tanzania Safari Channel kwa ajili ya kutazama vivutio vyote vya Tanzania. Hivyo basi National Park of Tanzania unaweza kuziona kwenye Tanzania Safari Channel, Tanzania Unforgettable. Boncena Got Talent, BGT, kipaji changu, utajiri wangu. Hii ndo sehemu ambayo wewe ulioko nyumbani unatazama kupitia channel ya YouTube au kwenye TV, kokote pale ulioko duniani tunafika. So Boncena Got Talent ndo sehemu pekee ya kuonesha kipaji chako. Naitwa Boncena, hakuna kukata tamaa. Kipaji chako ni utajiri wako. Kipaji changu ni utajiri wangu. Kwa hiyo kipaji changu ni utajiri wangu. Tuungane sote kwa kusema BGT, kipaji changu, utajiri wangu. Hivyo ndio ninavyosema slogan yetu. Naitwa Boncena aka Mario Boy.